jana huko Karatina nilimuona Deputy President William Ruto akipea kina mama zaidi ya 3,000 shilingi milioni moja waende wagawane. Nikamuona pia huko Nyeri akifanya the same huko Madera, anapatia kina mama zaidi ya 3,000 atini mama mboga shilingi milioni moja muende mgawane. But that is not the point today. Kama Ruto angetumia macho yake vizuri jana, angeangalia aone soko kubwa sana ambayo imejengwa na serikali ya Jubilee ya Uhuru Kenyatta, inaitwa Chaka Market. Imejengwa na zaidi ya shilingi bilioni 4. Kila kitu imewekwa hapo, drainage, nini, sewerage, parking, bus stop, kila kitu iko Chaka Market. Na kama pia angetumia macho yake vizuri akiwa Karatina, angeona soko nyingine ambayo imejengwa hapo na serikali ya Jubilee ya Uhuru Kenyatta, inaitwa Karatina Market. By the way, ndio kubwa zaidi East Africa. Uhuru hakuna mama alipatia handout. Aliweka miundo msingi. Watu wanakuja, wanafanya biashara. Hiyo ndio inaitwa policy based development. Sio handouts. Na mimi hebu niwaulize. Nyinyi mnajua wale marais ambao wamefanya kazi sana Kenya hii ni wawili. Ni Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta. Mumewahi ona mmoja wao akipeana handouts? Hakuna, hawajai peana. Because they believe in policies. By the way, hata Raila Odinga apeanangi handouts, kwa sababu he believes in policies, not handouts. Kuchagua Ruto ni kama kuchagua Moi. Pesa yote itabaki na Ruto, vile ilikuwa inabaki na Moi. Takuwa nawapea kidogo kidogo, nanyi maendeleo mtakuwa mnaonea vyu sasa.